Sasa kwa majina naitwa Alexander Wambua kutoka Masongaleni pande ya Chumani. Nimepoteza ng'ombe 10 mwezi jana. Na tumekuwa tukitafuta sana mpaka waleo hatujazipata. Na mpaka hao mnaona hapa nyuma kuna watu kama 10, familia 10 zimepoteza ng'ombe, wengine mbuzi. Na wametafuta mpaka tukachoka. Ndio tunataka tukiwa tumesimama hapa kilio chetu kisikike na serikali kubwa, na serikali ya county government ikiongozwa na mheshimiwa governor Kivutha Kibwana ajue kwamba katika station yetu ya Kibwezi, mahali ambao ndio tunapata usaidizi mpaka wa leo, kilio chetu hakijashughulikiwa. Kwa sababu ukipeleka ujumbe ya kwamba umepoteza ng'ombe, umepoteza mbuzi, statement yako pale ukiandikishwa haishughulikiwi vizuri kulingana na sheria vile inapaswa. Kwa sababu tunajua kabisa sheria yetu inasema unafaa, serikali inafaa kulinda mwananchi pamoja na mali yake. Ndio tunauliza, nje saa hii tunaanza kulalamika na serikali iko, na serikali kubwa iko, nani atatushughulikia? Kwa sababu hatutaki kuchukua sheria mikononi mwetu saa ile tunajua sheria vile inafanya kazi. Na ndio tunauliza serikali ifuate sheria ndio kilio chetu kishughulikiwe kwa haraka. Ile ingine, Jumapili kuna ng'ombe ziliibiwa hapa area ya Kinyambu usalama, na ng'ombe zilikuwa zinasafirishwa sikipelekwa Kitui. Na hiyo information yote tulishare wale ambao ni majirani na marafiki na watu wale wote wamepoteza ng'ombe kwamba zinapelekwa upande ya Kitui. Na kuna wamoja wetu walimeneji kufuata hizo ng'ombe mpaka Kitui on Sunday, wakapata kwamba hiyo lori ilikuwa inabeba beba ng'ombe 4 ilikuwa inafuatwa nyuma na mundosi ule. Sasa ndio mkubwa sana anaiba ng'ombe hii area, ako na personal car, ikakuwa intercepted, ikapelekwa na maafisa wa traffic Kitui. Na mimi, mtu kama mimi, sasa nilimeneji kuenda on jana mpaka Kitui kwa sababu nimepoteza ng'ombe mpaka nitafute. Kufika huko na wengine ambao wako hapa, tukapata kwamba huyo jamaa ambao hatukumuona anaitwa Thomas Ndeto alijaribu na kutoka kwa station, lakini akaacha gari yake ndogo hapo na roli na driver na conductor wao wake. Ndio sasa tulikuwa tunauliza hiyo kesi ya mtu ambaye ako na uwezo wa kusafirisha ng'ombe zetu hapa zikiwa zimeibwa mpaka Kitui. Hiyo kesi ilibukiwa Kitui na inasemekana itashughulikiwa Kitui. Na sisi hapa ni wakaaji wa hii area na tuko na kilio. Tunaomba kwamba serikali yetu ikishirikiana na serikali ya Kitui iondoe hiyo kesi huko kulingana na sheria, kwa sababu kilio kiko Makueni upande ya Kibwezi, akiko Kitui, iletwe hapa ndio tupase kuona huyo mtu. Na huyo mtu alijaribu kutoka kwa station. Tunaomba serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ya Kivutha Kibwana, watu wako wako hapa kwa ground na tunalia, tunaomba huyo mtu aletwe hapa ndio tuambie vile amekuwa akiiba ng'ombe zetu, ndio wananchi wapate na kupata haki. Na zote ziamesho ziletwe hapa na ndio tupase kushughulikiwa vizuri. Asanteni. Naitwa Phoebe Mutiso kutoka Kinyambu, kijiji cha Matolani. Na tuna shida nyingi sana ya kuibiwa. Tunatafuta na wezi wanakujia. Na sisi ni majirani wa Adua. Na wakati ule tunachunga, wezi wanakujia. Na wanaiba zaidi ya ng'ombe karibu 50 na mbuzi karibu tuseme 50. Na tuna shida nyingi sana. Manake tukipeleka hiyo kesi kwa station, hawachukulii kama kitu. Tunafukuzwa kama mbwa. Sisi ni watu wa nani sasa? Shida zetu ni kwamba sisi ni watu wa nani? Manake tunatafuta na ile jasho yetu. Na wezi wanaona ni heri waje wachukue. Sasa sisi tunashangaa, tutatafuta ama tutafanya nini? Ama tuanze kuwa wezi kama wao? Ndio wajue sisi tuko na shida. Naitwa Emmanuel Wambua Musioka kutoka eneo ya Usalama Village. Mimi ni mkaaji wa hapa pamoja na majirani wa hapa. Tunachunga ng'ombe zetu karibu na hii shamba la Dua. Na tumepata changamoto mingi. Tangu mwezi wa 3 mpaka huu mwezi wa 5 tumekuwa na changamoto ya kuibiwa ng'ombe zetu na mbuzi.
na tukiibiwa ng'ombe zetu na mbuzi tukienda kuripoti Kibwezi, tunafukuzwa, tunaambiwa tuende tukarete barua ya kutoka dua, ambapo mnajua ya kwamba dua haiwezi ruhusu kupeana barua ya kulisha kwa shamba yao. Lakini kwa kuwa ni majirani wetu, tunashirikiana na wao. Hata saa zingine wanatuambia wakati tunachunga ng'ombe zetu, tuangalie wale wanaokata miti, maana kukata miti ni kuharibu mazingira. Na wakati tunaharibu mazingira, mvua tunakoza. Tunauliza ya kwamba hii serikali ya Kenya kwa nini haitujali? Maana hii mwezi tumepoteza ng'ombe ya thamani ya karibu milioni 10. Na tunauliza serikali isipotujali juu yetu, nani atajali juu yetu? Tunasema ya kwamba kama sisi sio wakaaji wa Kenya, kama sisi sio wananchi wa Kenya, tuambiwe kama sisi ni wa Tanzania ama wa Uganda, tuhamie Uganda tukakae huko. Tuone mwenye atakao tutetea. Maana hakuna mtetezi. Tukienda kila mahali ni kuhangaishwa tu. Kuna mama wetu wenye tulipata ng'ombe zake huko sehemu za Kitui, anahangaikia pale, analala nje. Watoto wake wamewaacha pale. Hawana nani wala nani. Hawana mtu wa kuwapigia chakula. Hawana mtu wa kuwaosha wakienda shule. Ni nani atashughulika na wao? Serikali ya Kitui pia tunataka ishirikiane na serikali ya eneo ya Makueni. Tunataka Gavana Kibudha na Chad Kaliku Ngilu washirikiane pamoja. Ile kesi iko pale ya ng'ombe zinatulishika mahali pale Kitui, yamishwe iletwe Kibwezi. Tuanzie kesi yetu hapa. Na ule mtu alishikiana na ng'ombe zetu kuiba, tuletewe yeye hapa. Maana tunajua gari zake zote zilishikwa siko mahali pale. Na tuna ushahidi ya kwamba mwenye tulipata na hizo ng'ombe, yeye ndio anachukua ng'ombe zetu. Na mahali pale wanapakia ng'ombe zetu pale, ndipo tulienda kukuta zile zingine zimepakiliwa pale tukafuata. Tukasipata. Kwa hivyo tunalilia Kenya. Tunalilia serikali yetu ya Kenya na president wetu wa Kenya, Uhuru Kenyatta. Asikie kilio yetu mahali yako. Na hii kilio yetu nataka isikike Kenya yote. Kenya mzima, hata sio hapa mahali popote. Ni si hapa peke yake. Huko sehemu za mahali kunaitwa Mikululo, kuna watu walibiwa usiku huu na wanashindia kulia kila saa. Ni nani atatujali jamani? Sina mengi, ni hayo tu.